awezaye kuinua yuko tena, tabia yake anafanya vitu gafu, sio mpaka tukuzulize. Au unajua sasa ukonyaji huu mpaka tuo tunakunywa uji kila asubuhi, uji wa mchanganyiko? Hapana, akiamua inafanyika. Alafu anategemea maamuzi yako mapya. Fanya maamuzi mapya, maana yupo. Kinacholeta hitilafu ni maamuzi. Je, ni yale yale tu? Huwa mtu akiamua mambo mapya anabadilika. Ulikuwa unamwona juzi alikuwa hivi, ukiona amebadilika ujue kuna maamuzi mapya amefanya. Fanya maamuzi mapya, maana yupo. Maamuzi yako yatakubadilisha, maamuzi yako yatakupa mambo mapya, maamuzi yako yatakujengea heshima ukiamua vizuri. Fanya maamuzi mapya, maana yupo. Haleluya. Fungua mana Mlango wa 5:25-20. 25-29. Karibu. Nasoma kwa jina la Yesu. Marko sura ya 5:25-29. Inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, usimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwili wake kwamba amepona msiba ule. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele za uso wako. Naomba Bwana unitumie kama chombo chako, ee Mungu, niweze kuwasikizisha watu wako neno lako. Naomba upako wako, naomba Roho Mtakatifu, naomba nguvu zako na hekima na maarifa kwa kazi hii, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fanya maamuzi mapya, maana yupo. Huyu mwanamke tumekuwa tukisikia habari zake mara nyingi, ametamkwa sana katika injili nyingi. Huyu mwanamke ni mtu aliyekuwa tu anaugua, alifanyiwa matibabu ya kila aina. Alikuwa na uwezo wake, kama ni uwezo na lazima ni uwezo. Biblia inasema aligharimiwa gharama zote, haikumfaa kitu. Sasa siku moja alipopata habari za Yesu, Biblia inasema akaona, hapana, nimefanya shughuli hizi muda mrefu za kujitii, nimeenda pale, nimetumia pesa, nimetumia gharama nyingi tu za kutibiwa, lakini sijapona. Sasa ninafanya hivi. Sasa sikilia, haya ni maamuzi ambayo sio yale aliyozoea hata kidogo, sio yale aliyozoea. Maamuzi ya kuamini bila dawa, bila kitu chochote, bila maji, yaani bila chochote, alafu nipone hivi hivi, ni maamuzi mapya lakini ya ajabu, ya hali ya juu sana, sio ya kawaida, ya kiimani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yule mwanamke ni kweli alienda kwa waganga, alifanya kila kitu cha kawaida alichokuwa amefanya kama wanadamu wengine, lakini kafika mahali ugonjwa umemzidi, hali imekuwa mbaya,
Biblia inasema akasikia habari za Yesu za kupona bila kitu. Sasa kusikiliza maneno yake. Maneno yake. Marko amefafanua maneno yake. Luka akufafanua kuelekea hivi. Ila huku amefafanua. Anasema hivi. Aliposikia, mstari wa 27 anasema, aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, hayo ndio maamuzi. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu, nitafanyaje? Nitapona. Ndugu zangu, najua Waisraeli walivyo. Ugonjwa wa huyu mama, kabla ya ugonjwa, yaani kabla ya kusema habari za maumivu ya ugonjwa, hivyo alivyokuwa ni najisi, hastahili kushika mkono na mtu yoyote wala kuchangamana na, sio kwamba ataambukiza, ni najisi kidini, kiimani, hafai kugusa, hafai kugusana na mtu wala kupeana. Hapana. Yaani yeye ni wakufa tu, maana hana namna ya kugusana. Lakini akasema moyoni mwake, akatoa maamuzi mapya. Akasema, na wanasema maamuzi magumu. Alifanya maamuzi magumu kwa sababu kikamata. Umeingia katikati ya watu na wewe ni nani? Ni kosa kubwa sana. Waweza pia kuwa. Kwa sababu kosa la kidini Kiyahudi lilikuwa ni kosa kubwa sana. Yesu alisingiziwa, amesema kwanza alionekana kama vile anapingana na Kaisari. Alafu pia eti atabomoa kanisa. Je, atajenga siku tatu? Huyu anafaa kufa. Amekufa. Ni kufu. Sasa huyu najisi anaenda bila aibu, anaenda akakutana na Masihi. Alistahili kufa, lakini yule mama kwa sababu ya mambo ya kuachana, kwa sababu ya kutaka kuachana na msiba na ugonjwa huo mbaya, alichukua maamuzi magumu. Nataka nikwambie, imani ya kweli ni maamuzi magumu. Na mmoja elewa. Imani sio papio. Kwambie ni kichocheo. Ndio maana nimekwambia hapa, wengine hata hawajanielewa wala hawakuona. Hiyo ni kitu ya kusikiliza, imani ya kujinga sana. Niliposema imani ni ukichaa. Wengine wanasema hapana. Hamjawahi kuona nini? Mgonjwa analetwa, yuko hoi, analetwa kwa watu waliokoka, wanaitwa wanaona siku hizi. Analetwa pale, anahemea juu juu, hapo lokoro wanasema da da eh. Wakiamini anapona ghafla. Wana fikiri akili hiyo kwa wenye akili. Ndio maana dunia inasema kwa neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Jamani, haleluya. Imani ni maamuzi magumu. Yule mama akasema liwalo na liwe. Imani pia ni kusubutu. Huwezi kubadilika bila huwezi kuendelea bila kusubutu. Huwezi kutoka ulipo bila kusubutu. Hakuna. Hamna. Imani ni kusubutu. Ndio maana wako watu wana mawazo mazuri, lakini hawafanyi maamuzi. Wako vile vile mwaka lija rudi. Hakuna. Hawawezi kuamka hapo alipo. Ana mawazo mazuri. Na angejaribu si ajabu angetoka hatua moja kufanya jambo fulani lipofanyika kubwa mpaka angeshangaa hivi
kumbe Tanzania mimi nafikiri imekwisha. Kumbe lakini yuko pale amesikia kunywa kwa sababu mbamba wao sasa wanafukuzwa watu kazini, basi anaweuka tu, anasema sasa maisha ndio maisha gani? Kumbe anafukuzwa aende akapande nyani alafu aendelee kutoka. Unajua unaweza kufukuzwa kazi mkafikiri basi basi nimekwisha, kumbe Mungu amekusaidia ufanye maamuzi mapya. Kuna watu wafanyaji maamuzi mapya tangu alipoanza kula makande mpaka mwisho habadilishi, anaona atakuwa maskini bali itaisha. Bwana kula makande asubuhi, mchana, jioni, hataki kubadilika. Fanya maamuzi magumu. Huyu mama akafanya maamuzi mapya magumu, anasema nitakwenda nyuma yake. Na ukitaka kuelewa nyuma yake, maana yake Israeli kule ni jangwani, hakuna kitu. Wao ndio wamebadilisha kwa uwezo wa kiimani pia na akili waliopewa na Mungu, pia wanalima matunda kuliko mtu yeyote duniani. Wakulima wazuri, lakini ni nchi ya ajabu. Kwa hiyo kwa kawaida jioni kuna upepo mkali, ndio maana akasema nitakwenda nyuma yake, maana wanavaa majoho kama vile nini, kama vile shuka. Kwa yule mama aliwinda shuka, akajitengenezea maamuzi nyumbani, akasema mimi nitakwenda, nikifanikiwa kugusa ninapona saa hivi. Sasa wako watu wana maneno mazuri sana, mawazo yao mazuri, lakini kweli hatoki. Ila kwenye niwahi kuona kuku huku wa kienyeji akitaka kuruka mahali pako kuku kidogo mpaka juu, ukimshtua anaruka bila mpangilio na anapita hata hajarudia. Lakini mawazo yake alimwambia hapa kuna kuvunjika au kufanya. Ndio. Wakapata kitu cha kufanya, ukuruka hiyo kinuruma kidogo, maana huwa wanakishikaga hata kule. Upepo unaweza kuvuma kwa kafiki tayari. Anaruka kupita kule ilikuwa sehemu. Hata Mungu akikuchoka, Mungu akitoka na anataka kukubarika na leo, kwa sababu wale wanafunzi wa Yesu hawakutaka kutawaliwa, Mungu akafanya cha kwanza. Amina. Yaani bila maamuzi hakuna maendeleo, yaani lazima uwe na maamuzi mapya. Haikuwezekana magumu, ndipo utatoka. Kama hivyo utoki. Jamani, haleluya. Mungu akaona hawatoki hao. Wamejazwa na Mtakatifu, hawatoki. Mara ya kwanza akaleta mchanga, machanga. Samahani. Hilo tafurahi. Mama wa kumachanga akasema, ni mfano jamani watoa. Hata wakinyatura anaweza kuamua, ila sio Mungu, sio rais. Rais iko kwa machaka. Jamani, haleluya. Mama wa kimachaka akasema, dini dini gani? Tuuze vyote halafu tupeleke kwa kina Petro, tuweke kwenye miguu ya mitume, halafu wao ndio wagawe. Na kwa una kikataki ni yetu, haka kakudena tapaza Thomas, kukija na wetu wa kwanza, haka kataa hiki ni yetu. Kiamba na toa waki mebata, haka kusha chingo refu kwa mwe, sikute, haka mbe kiru nakuta,
kwamba hajapenda hiyo dini yetu na tumeuza kijamba vyote, itakuwaje? Baba akasema kweli inaweza. Sasa kwa kuwa wewe ni mwenye wazo, tunafanyaje sasa? Akasema kwani nani anajua? Wewe peleka kidogo. Wakatika. Kwani amekuwa amepata milioni 10? Wewe tu laki 2. Baba pasta hapa katika mpaka jina la mwisho. Maana laki 2 hashikaki mwili. Ukimpeleka katika mpaka mwisho, kwani tutakuwa tunashika gani? Na baba akasema kweli. Lakini Mungu alitaka hiyo fujo kwanza, ndio Petro na Petro na rafiki zake wanakataa sera yao wenyewe. Maana walisema tuuze yote tuje kula pamoja tuimbe pambio. Utajaza Roho Mtakatifu kuimbe pambio hapo kanisani tu. Walete watu kwa Yesu, maana yake kwamba leta muongezeke. Mbona kuja kuimbaimba? Mungu akachukia. Lakini hawakuelewa pia. Mungu ndiye akaweka kiapo. Mwambie mzako, angalia si akaweka kiapo. Angalia si akaweka kiapo. Mungu akwambia nielewa. Lazima ufanye maamuzi. Hata kama ni magumu, fanya maamuzi. Maamuzi mapya huleta mabadiliko ya kiroho na ya kimwili. Ni kweli tu. Wewe nakumbuka kijana wangu siku moja alikuwa maamuzi magumu, akatoka kwa mjumba, leo ana familia. Nilikuwa nataka nini tu ya dakodeka. Mimi nilikuwa nimetembelea siku moja. Kana lala kwenye dakodeka. Kalikuwa tu kazo. Dakodeka. Kinaamka kinaenda kufanya kazi na mjomba ile ile ambayo na yake fanya. Mwishoni mhubiri hapa 2003. Kwa basi unataku ya mbili. Kwa mba imani kusubutu. Akasima ala na subutu. Akenda kakonisha kakitu kako saizi hii ya mbili. Mbili mpana wakajumba kale. Alafu kare kureo kumili kini kata hapa. Mzao. Hapo ndio alianzia maisha. Na leo ni baba wa watu. Anaitwa baba Zetani. Edemisa. Ni baba Ebeneza huyo. Na wote wanajua. Lakini alikuwa amelala chini. Anakimbizwa kila siku na mtu wake. Siku moja aliposikia kusumbuzwa akafanya maamuzi mapya magumu. Ndipo alipotoka. Leo kumfungulia. Jamani, haleluya. Kanisa kiroho na kimwili, huwezi kutoka bila kufanya maamuzi mapya. Lazima ufanye maamuzi mapya kwa namna yoyote. Lakini ukibaki unaimba pambio tu, unaenda narudi, unaenda narudi, utaenda utarudi, utaenda utarudi, utaona mvua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya saba, 12, 20. Mwishoni kifa kizima na haujafanya chochote. Bwana asifiwe sana. Kujifunza kwa huyu mama. Huyu mama akasema, nitakwenda mimi. Nimetoka kuumwa. Sitaki kuumwa tena. Mimi nitatoka, nitakwenda. Nitaenda nyuma yake kinyume kabisa. Unajua kwa mambo matatu aliyofanya. Jambo la kwanza, alienda kinyume cha sheria. Maana kumgusa Israeli ukiwa na ugonjwa huo ni kinyume kabisa
kutafuta sheria. Lakini akasema ulipo ni Mungu hivi litakwenda. Amina. Bili kingine alichofanya akasema mimi shughuli zangu nitakazofanya ni kukusa tu pindo na basi. Ninakuwa mzima. Na akafanya alivyosema. Amina. Tatatu akafanya hivi, akasema nitakwenda kwa nyuma. Sisi waziwazi naenda kwa nyuma huku. Watu wengi hawa nitaenda tu kwa nyuma. Ninachotaka ni lazima nione. Na alitekeleza alichowaza. Ndipo ghafla akawa mzima ghafla. Alafu akasikia Yesu akasema, nani amenigusa? Petro kwa sababu hakuwa anaelewa ujuzi wa huyu mama, hakuwa anajua amefanya nini, akaanza kumwambia Bwana mkubwa wewe. Tumia akili. Wewe una jukwaa, tulikwambia jukwaa, weka jukwaa. Ukakataa, tukakwazuia watoto wasije kukugasigasi, maana wewe ni mheshimiwa, ni masihi, hauruhusi kuchezewa na watoto. Ukakasirika, ukasema wote watoto wadogo waje kwangu. Sasa leo unang'aka, oh, nani amenigusa? Wewe, sio sawa. Yesu akasema sikiliza, mimi siwazi kama wewe. Yuko mtu aliyekuja akachukua nguvu bila mpango. Mtu aliyefanya maamuzi magumu, mapya. Sio aliyoyazoea. Aliyoyazoea ni kuuza ng'ombe kwenda kufanya kwa kutibiwa. Lakini hii mpya anasema nitakwenda kinyume kabisa cha sheria. Siogopi kuuawa wala nini, lakini nachojua nikienda hivi kupona ni lazima. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, sikiliza, tumetishwa mno. Sasa hivi watu wametishwa na maisha kuliko hata kumwamini Mungu, wanashindwa. Wengine hata kanisani hawaji kabisa. Siku za katikati ya wiki wametishwa, hawaji kabisa. Wanatafuta mpaka usiku. Meharibu atakuku. Nifaranga kukuka kifaranga. Kana tafuta mpaka saa tatu usiku sana. Maana ni nini amtuli? Mmetishwa kiasi ambacho hakuna muda wa kuabudu. Muda wote ni wa kutafuta pesa. Jamani, haleluya. Lazima ufanye maamuzi mapya, umwabudu Mungu hata kama maisha ni magumu. Mwabudu Mungu, tenga wakati wa kumwabudu Mungu. Fanya maamuzi mapya, maana mwenye mali zako ni Mungu, sio wewe. Maisha yote, hata kama dunia imebadilika, maisha yote yako anayo Mungu. Watu hawataki, hawaamini hiyo. Anayo Mungu? Hamna. Mimi nasema maisha yote, hata kama maisha yamebadilika, maisha yote anayo Mungu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maamuzi mapya, maana yupo Mungu. Yesu yupo, mipango yake iko vile vile, nguvu zake ziko vile vile. Anangojea atakayeamua kuchukua nguvu zake, atakayeamua kuchukua baraka zake, atakayeamua kufanikiwa kutoka kwake. Amin. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee haraka kidogo pia kwenye maamuzi. Wako wakoma wanne, wale watu bado mimi nawafikiriaga sana. Na wenyewe walifanya maamuzi mapya magumu. Amina. Amina. Hebu soma Wafalme wa Pili mlango wa saba mstari ule wa tatu wa nne. Wafalme wa Pili mlango wa saba. Mstari wa tatu na wa nne hivi. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Ukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa. Ndiyo. Nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa,
tutakufa vile vile. Hai, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi. Wakituua tutakufa tu. Halafu akaondoka. Hawa watu wanafanya maamuzi mengine kabisa. Ya kawaida ya kwao ni kukaa pale mlangoni na kunyosha mkono. Hayo ndio yalikuwa maisha yao ya kila siku. Na sana sana wakitaka waende kwa ndugu zao. Lakini leo mmoja akasema, hivi kwa nini tunakaa hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kwa nini nakaa hapa? Kwa nini sichukua tu hata kidogo? Kwa nini niko hivi? Jamani, haleluya. Maamuzi mapya magumu ni lazima kuyafanya ili utoke katika maisha yako. Wala hutakufa. Wala hutashindwa. Na hata ikishindikana, tunaacha na zitu nyingine. Wote waliofanikiwa kiroho na kimwili ni wale walio kazani kufanya kitu. Mwingine akauza mandazi mpaka siku ya kufa. Akabadilisha biashara. Yeye mandazi alafu yaongeze. Nikaraiile. Hapana. Weza kwa kiuza vitu, wanakuwa na mawazo mengine ya kwamba nitanunua kitu fulani kingine. Lakini nimeona baba mmoja amesukuma wilbar mpaka nikakua. Yeye kasema, hiyo alisharizika. Sijua kuizikaje. Hapana. Ukifanya shughuli, panga nyingine. Weka mifereji mingine. Mmoja akaona ni kuajiriwa tu. Yeye analipwa laki moja na nusu, anacheka mpaka hapa. Sijakataa usijenge. Cheka. Lakini una maamuzi gani sasa? Mbona kana hiyo? Wala hali kidogo akaweza kufungua kitu kingine. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, uchumi ni vimfereji vinachimbwa. Pesa zote za Tanzania ziko pale na bajeti iko pale. Itategemea na weka mfereji gani. Uvute. Kama ni wa 500, 500 nachimba kibamba. Mataleta 500. Wenye uwezo mkubwa anachimba kubwa. Chimba, anachimba. Anaweza akachimba kwamba inanunua kiwanja Moshi, maeneo ya KCMC. Anafikajenga nyumba zangu 20. Huu ni mfereji mkubwa. Lakini bado yuko kwenye kazi yake. Ile ya laki na hamsini. Jamani, haleluya. Akiona tena mimi ndaleta, anachimba mfereji mwingine. Anasema ananunua heka 100 hapa. Na ile mfereji wa nini? Wa ile nyumba. Anaweka mwingine hapa. Anasema hapana. Mimi nimekuja, anaweka tena mfereji mwingine wa gari. Anaweka mwishoni anakuwa na mfereji mingi. Alafu sasa wanaanza kumuita tajiri. Hakuanza hivyo. Alikuwa na maamuzi magumu kwamba kwa hiki siishii hapa, nataka kwenda hapa. Na hakai tu, anaenda hapo. Nikikataa anarudi. Haachi kile cha kwanza. Mwingine anasema basi nimeshapata mawazo. Anaacha kazi ghafla ile ya 150. Alafu kuna anaenda anakosa. Basi. Unapofanya maamuzi unafanya hivi. Alafu uwaji. Unasikiliza je, ni sawa? Ikiwa sawa unaleta na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata katika uponyaji wa kiroho.
ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kiroho pia. Huwezi kuendelea, huwezi kudafa runga, huwezi kuwa na chochote cha kimungu bila kufanya maamuzi mapya. Wote walioendelea kiroho kimwili, wote walikuwa na maamuzi mapya. Maana Mungu yupo anangojea nani aliamua kwenda kwake. Basi kama mnacheza nje tu, mnacheza nje tu, mnacheza nje, hakuna ajibu jamani. Nina kitu hapa nataka kuwapa. Hapana, hajaji nje. Yechezeni nje mpaka mmalize. Lakini mmoja akiamua ase, mimi nimetoka kucheza, ngoja nitachukua kitu kingine. Hodi baba, vipi, mbona mwanamke wenzako anacheza? Tunasema kuna kitu unaona hapo kinawaka waka, mimi nataka kuchezea. Unapata mgoli wa pili na watatu na wanne, mwenzako ana mgoli ule wa manjano mmoja mpaka mwisho. Hapana, fanya maamuzi mapya. Baba ana midoli mingi, ana mdoli wa nyumbani, mdoli wa magari, ana mdoli wa kila, ana mdoli, ana midoli mingi ya situtachezea tuwache, si ndio? Sasa kwani tunachukua kumwambia afunge mdoli mmoja na wewe una kati hamele chetani nitakusemea mabala nitakusemea sema chetani utanasia na boka kule nyuma hapa chetani nitakusemea sema basi baba kono usemi wakwanza na hiyo paka na kufa ndio wale hawabadili fundisha fundishani wakufili alikuwa anajua kuomba mbili, anaomba mbili ile. Baba mbinguni, haleluya, amen. Mwaka ujao na mwaka mwingine, mwaka mtaomba ile. Hapana, badilika, fanya maamuzi mapya. Jamani, haleluya. Wakoma wakasema sisi hatuwezi, yaani tukae hapa. Kwa nini tunakaa hapa? Koma mmoja akaleta wazo, wengine watatu wakaunga mkono, wakasema kweli. Sasa tukiingia mjini kuna njaa, tukifanya tukikaa tutakufa, kute tutakufa. Sasa kizuri ni hivi, maamuzi ya maana ni kufia karibu na chakula, karibu na mnuso, yaani tuuawe tukiwa tunakula. Wakuu watatu wale wengine wakasema I see, hili ni wazo safi. Kwa hiyo hakuna kuchelewa, twende tufanye kitu. Wakaondoka wakasababisha unabiwa wa Elisha, unabiwa Elisha ukatimia. Maana ukisoma hapa juu ni Elisha alitoa unabii kesho chakula kizuri kitauzwa hapa. Wakabishana mpaka mmoja akamsikiliza, wewe utaona lakini hautakula. Bwana asifiwe. Mungu akaangalie nani ana maamuzi ili aonekane atoe muujiza. Wakaonekana wakoma. Biblia inasema anainua vinyonge kuviaibisha wenye nguvu. Waweza kuwa na akili sana lakini hautoki. Mshahara wako ni ule ule mpaka serikali kuhurumie. Utoki. Mwingine ni wa darasa la saba lakini ana maamuzi magumu. Anatoka. Hivi unajua, nimeangalia watu, unajua kwa hii kipindi cha utumishi wangu nimeangalia, nimeona watu, kuna watu wanaweza kucheka mpaka ukaanguka chini. Mmoja yeye haamini kabisa kwamba Mungu ni mali, ila anaamini kwenda kazini ni kwenda kufanya kazi kule ofisi fulani, anaitwa fulani, atoke jioni arudi mpiyo kazini. Anamwambia mke wake,
mimi hapa utakipenda kazini. Tuende kazini. Kazini wapi? Mke wako anafuga kuku. Lakini anaona hii sio kazi. Kazi ni kutoka asubuhi kwenda kibaruani kwa fulani. Alafu alipwe laki na ishirini. Ndiyo anasema hii kweli. Kiwango cha kwa kazi. Ni ujinga mgeni. Unaweza ukasoma lakini ima sana. Kumbe waweza kufuga kuku nyumbani ili mradi kuna nafasi. Utalipwa mshahara mkubwa kuliko ule. Maradufu. Usijifungie kama kuku. Fanya maamuzi mapya. Kwa upande wa dunia, Yakobo anaweza kanifikia akasema kidunia dunia. Lakini mbona unataka kula wewe? Wewe unataka kula wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku tujae roho na kuna siku tujae akili. Amen. Hiyo ndio sawa. Hiyo ndio kiroho sasa. Tujae akili, tujae roho. Kuna siku tunakupigia sawa, lakini kuna siku sasa tunajaa akili. Haleluya. Amen. Wewe unataka kufanya nini? Unataka? Fanya maamuzi. Usijifungie mahali kwamba mimi ni msichana wala sijasomaga. Kumbe kwenu unapokaa kuna maji yanatiririka bure, alafu unaendea kubwa. Kumbe hata ungelipa tu, ungepata mchicha, ungeuza. Amen. Haleluya. Amen. Jamani, haleluya. Amen. Wale tumalizie kwa ushuhuda huu. Wa mwilini lakini wote ni habari kama tunafanya wa mwilini hamna neno, lakini kuna siku tunasema nipe 200 zina sasa. Lazima nikujenge kwa roho na kwa mwili ili uwe mtu. Kwa nini ukiwa na 100 kula baba utaenda kuomba mtu ana kitu unajikuta tu mimi na toka, lakini kija kwa mtu kama huyo na mimi na yeye. Kile kama kumfundisha anaweza sikiliza, elimu haiishi mpaka mwisho. Kila siku kuna elimu mpya. Hivyo na habari unaweza ukafundishwa na mtu anayetembea tu hata ana elimu, lakini atakufundisha ukatoka. Jamani, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, fanya maamuzi mapya. Uko kazini ndio, lakini tunga kitu kingine. Pesa zinaisha, zipo tu. Kuna siku moja unaweza maneno haya ya kuchekesha chekesha hapa, niliwahi kuwaambia watu hapa hapa kanisani, kama sikiliza jana, kuna kaka tu unataka kufanya eh? Unapoteza tu muda. Umesoma ndio, unasoma sijakataa, lakini kuna muda wa kupumzika. Unafanya hata nini? Unakuja kanisa kubwa kama hili eh? Unaweza kaja hapa ukasimama hata na manazi mawili hapo. Yani yuko binti aliyotoka hapa, alifanyia hapa, akanunulia shamba hapa. Kwa maneno hayo niliwaambia, unaweza ukatoka hapa ukasema hii saa hawa watu wako hapa wengi namna hii, huni mtaji wako hawa watu ni mtaji wako. Unaanzisha tu kitu hapa, hata ikatifu tu zikatoka jasho kama hili, ukasimama na chifu mbili tatu hapa, nakwambia wananunua bila kujua kama wananunua. Na ukatajirikia hapa hapa. Yuko binti moja alifanya hivyo hapa, anaitwa Sia. Maana ameshaongoka sasa, lazima nikwambie. Ni neno nilisema tena, walikuwa wamekaa hapo. Nikasema neno kwamba bwana, uchumi sio lazima ulete 20,000,000. Anzisha tu vitu vidogo, wakati unapopumzika kwenye shughuli zako za kisomo, za elimu, weka kitu fulani. Haya, weza kuwako pale, wanatoka pale, na kwa sababu ni watu wa maringo maringo, na ni wa ujiri ujiri, weka pale, chusha, sivyo? Weka, nunua rangi tatu,
au bibi na brush kama gapi na kasabuni kajama tena kata roho alafu wakati wana wanashangaa shangaa pale wewe unaanza kupiga brush ya nakwambia yatakuja para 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 wana sio wewe mimi kila saa diga diga hiyo sio na kishikaji brush na kuambia kunaendelea hapo hapo na mia mia zao walizokuweka. Kwa hivyo nani nija makina pili hako, nimemaliza, nimepea pocket money, ninapaka ndani kure kwenda mjini, ninarudi bila sababu ya msingi, pinga sana. Samahani sio wewe pia. Kuna watu wanaendelea hata wakiwa wanasoma na pocket money. Niliwahi kushuhudia na kijana mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maamuzi mapya utatoka. Fanya maamuzi mapya utabadilika kiroho na kimwili. Fanya maamuzi mapya. Maamuzi mapya ndio uzima wako. Hata kwenye imani bila kufanya maamuzi mapya utoki. Utafungiwa hapo hapo. Utaugua hapo hapo. Hana alifanya maamuzi mapya. Akasema safari hii sirudi bila kuwa na mtoto. Kwa hiyo hakula tena kule hata sherehe ya kufanya. Akaanza kulia. Ile ni baba sikini nimezoea, nieni, sijui nimezoea. Kuna nini? Washirika ni walevi na yeye mlevi. Nikaanza kusema wewe. Nilipomwona mama watu huko. Yaani hakuna hata machozi. Mimi sijui alikuwa na akili gani. Acha ulevi wako. Yaani wewe bado mtoto kabisa. Kwa hiyo mimi sijajua samahani. Mabadi ndio anaweza kuongoza walevi. Ndiye yeye anasema wewe mama, utaacha nini uombe hapo? Paka majozi na toa una akili. Paka mimi mwanangu. Wewe ndiye ndio anaweza kutaka. Ndika sana. Mtu amekuja ana kimo, anaumwa moyo, machozi yanatoka mpaka maneno yameisha. Alafu namwambia acha ulevi wako. Saa nne, saa tatu. Tena analelea kanisani, hii kanisa gani? Bwana asifiwe. Yule mama alikuwa na maamuzi mapya, akasema sirudi bila mtoto. Mungu alifanya. Mungu anaangalia watu wenye kuamua mambo. Watu wenye maamuzi mapya, hao ndio Mungu anaangalia. Mungu atembeaje na mtu amekaa tu? Amina. Amina. Kijana una nguvu usikae tu. Fanya kitu kipya. Fanya maamuzi mapya. Mwendee Mungu basi. Mwambie Mungu sasa nimechoka kweli. Naomba ninataka kuchukua maamuzi haya. Unaenda, unataka nisema lia. Alafu tapata akili. Pata akili unaanzisha. Usichelewe akili ikija. Unajua mmoja niwaambie, kuna watu kweli wana akili, wana vitu lakini anachelewa kuchukua hatua. Anawaza vizuri. Au ameomba, wazo jipya ikaje. Nilipokuja ukichelewa kulitolea maamuzi utoke. Linapoa. Nikipoa basi ndio nimefinish. Huna kitu tena. Ndugu zangu, nataka nimwambie, sisi tunaenda mbinguni lakini mdoli ni lazima. Huta kucheza na mdoli. Weki mama, wewe ni mtu mdoli wako unavyocheza nao siku hizi. Sasa tulikuwa tunawesha mdoli. Sisi tulikuwa tunakula mchicha wa kugawana. Sisi tunakumbuka. Sisi sasa hivi kila mtu anatengeneza chapati. Siku moja nikawaambia hawa nikawaambia itafika mahali tutafanya vikao usiku, tukimaliza kila mtu anyanga chapati. Ndio hiyo. Kama kufanya maamuzi sasa. Mwenye kawambia pale, jamani mimi tangulie. Tangulie nitoka kwenye nyumba. Hivi tunatoka kwenye nyumba. Kwenye nyumba nakuja na kuambia. Mimi nataka kwenye nyumba sasa hivi. Wako mbali.
sisi tulikaa kwenye nyumba kije na kwambia ukitaka mtu kumpokea mzigo sikia ndio mke usiendee hata tunafagia na kwambia na maji tunamwaga nice tulipenzi kazi zita sana lakini ikafika maji kakasika mbio mame sitaki wewe uoshe vyombo, nataka uende kazini ufanyika wezi kukane elimu inaocha ocha vyombo Mungu akupokee. Alipotokea tukakataa leo sema jamani nyie tangulieni washirika wangu nyie mtangulie. Mlango huu hapa tokee. Na mimi nitatokea huko. Walipotoka hivi na mimi nikatoka hivi. Bwana asifiwe. Amen. Kila mmoja bora wako hapa anashuhudia kasime sikane kwenye. Kwenye Bwana asifiwe jamani. Kwenye Bwana asifiwe. Siku moja nikapewa cement nikaota na ndoto. Yule mmoja akanikumbusha akasema, sisi tulipatana tunaomba Mungu Baba, mpe mchungaji wetu Suti, ndivyo vitu tulikuwa tunaomba. Nikatoka mbali, lakini ni maamuzi. Unafanya maamuzi magumu. Jamani, haleluya, Mungu wetu anabariki kiroho, anabariki kimwili. Unapobarikiwa kiroho, basi fanikiwa na kimwili chako, ili ya kwamba uwe na akili nzuri, kufurahi uishi na wewe kama wanadamu wengine. Jamani, haleluya, amen. Fanya maamuzi mapya, utabarikiwa. Naomba tusome. Bila maamuzi mapya, nataka niwaambie haiwezekani. Imani ni maamuzi. Imani ni hatua. Imani ni kusubutu. Imani ni kutenda jambo jipya. Wanauchumi wanasema angalia fursa. Tunakaa tu. Angalia fursa. Jamani, haleluya. Fursa ziko nyingi sana. Bado ni kweli tuna mheshimiwa anaitwa Magufuli kweli anafunga. Funga hapa ukakichegea huko na kunyia. Lakini hawezi kufunga kuku wangu asitaki. Hiyo hawezi. Hatawezi? Hamna. Kuku wangu atataka tu. Na nitakula mayai kipindi hiki ni cha Magufuli. Yaani kwenye kipindi hiki tena hiki kipindi ni kizuri, maana nikifika ofisini wote wanatetemeka. Naenda kwa madaktari wa mifugo. Wewe asanga mimi. Sasa nataka atoe nini? Tai. Akatoe nini ili niende? Bipo. Na mwanje kwa maana sasa hivi wanaweza kwa. Juzi wakatoa wewe. Nyenye nakaa tu ofisini. Ni shambani nitakutana nao kule wazee shamba hivi iparachichi na kuwaje. Mimi wakamata hii ndio nyakati nzuri. Niwaambie kuna mtu nataka ninachokuambia na kufanya. Mimi na shamba kinini, sio kwamba ni heka mbili. Tangu mwaka 2010 niliposikia wale wakasema ni kweli ni nini na ile ile siasa ndio wakasema kilimo kwanza, nikaona hiki kidirisha jipu lazima kinaende. Nikakimbia kwa wale watu ambao bado hawajaamka. Chama shilingi 1500 heka 100 nikanunua kwa shilingi 250. Lakini nakuja asifiwe Bwana. Wakanitangaza kanya, lakini sibaki nimebaki na ardhi. Sasa amekuja huyu anasema viwanda, lakini si wanalikuta kule kule. Naambia jamani, nyie acha kile wanaitwa ugani. Ugani ebe nitakuwaje
na somo lake ni wana ataniambia kada katetemeka hivi. Sijatoka. Ndugu zangu, fanya maamuzi, usikae tu hiyo. Imba kwa ambio kiangalia midoli iko wapi. Bwana asifiwe. Ndio kuchanganya. Maneno ya kimanda o mawazo ya moyo yapate
maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana na Mwokozi wangu. Mwokozi wangu yupo, uombe kibali. Ukipata kibali unafanya vitu vya ajabu, maana kibali kimepatikana. Lakini hakuna kibali bila maamuzi. Lazima uchukue hatua ya kuamua jambo jipya. Lakini ukiwa unasita sita, Mungu mwenyewe anasema roho yake haina furaha na wewe. Mpe Mungu afurahi. Na Mungu kufurahi ni mtu mwenye maamuzi. Mtu mwenye maamuzi magumu ya kufanya jambo jipya. Maamuzi mapya yanaleta wokovu. Maamuzi mapya yanaleta uzima. Maamuzi mapya yanaleta riziki. Maamuzi mapya. Lakini wao wakaenda hivi hivi, lakini Bwana akafanya muujiza, akafanya maajabu. Mungu ya kutisha mno, wale watu wakakimbia, ili ujue ya kwamba walimgusa Mungu kwa maamuzi yao. Wale watu hawakukimbia na dhahabu, hawakukimbia na mali zao, hawakukimbia na chakula, hawakukimbia na chochote. Yote vikao vya wakoma kwa sababu walikuwa na maamuzi magumu. Mfalme yule alikuwa anajaribu jeshi lake, anasema hapana, wana nguvu sana, labda tufanye hivi na hivi. Wakawa wanajaribu wanajaribu, wakashindwa kabisa kuchukua maamuzi, mpaka wakoma ndio waliokomboa. Nataka nikwambie, Mungu anaangalia na maamuzi ya mtu. Ndio maana anamwambia Joshua, uwe shujaa, uwe hodari na ushujaa mwingi. Yani mtu asiyeogopa maamuzi. Fanya maamuzi mapya. Nataka nikwambie utabadilika. Fanya maamuzi mapya, utaona baraka za ajabu. Fanya maamuzi mapya, utaona vitu vya ajabu vikikutokea wewe mwenyewe. Ni maamuzi yako. Saa hizi kama wewe unasikia kuna kitu kinakuletea shida, au unataka kuchukua maamuzi ya kufunga kuwa mwoga, naomba mkono wako mmoja weka kwenye moyo wako, mkono mmoja nyosha tu. Mimi nitaomba na wewe, Mungu akupe ujasiri, Mungu akupe ushujaa mwingi, Mungu akupe mbinu mpya, Mungu akupe njia mpya, maana unataka kuchukua maamuzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana mkolezaji, watu wangu wako hapa, wanaume kwa wanawake, watu hawa ni wapako kabisa. Bwana Yesu, uliwaokoa kwa damu, uliwaponya kwa damu, uliwahesabia haki kwa damu, na kwa jina la Yesu ukawahesabia haki. Baba, umenyosha mikono mbele zako na moyo umeshikwa kuonyesha wanasarenda mbele zako, wanataka maamuzi mapya ya kukuendea, na wapate uponyaji, wapate uzima wa roho zao, wapate Baba mahitaji yao, wapate kuendelea, wapate kutoka katika desturi za kawaida, watoke wawe watu wapya katika jina la Yesu Kristo. Angalia mikono hiyo Bwana Mungu, maana Baba sio maalumu ndio maana nabarikia watu, hapana. Pale wanaponyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, wako hapa wanaonyesha unyenyekevu kwamba wanataka kitu mpya, wanataka kufanya mambo mapya, wanataka kubadilika. Bwana, katika jina la Yesu, badilisha binti huyu, badilisha mama huyu, badilisha baba huyu, badilisha kijana huyu, wakiume na wakike. Baba, ninajua ziko baraka nyingi mbele zao, lakini Baba hawajachukua maamuzi. Sasa Baba, wachukue maamuzi ili moyo wako ufurahi kwa jina la Yesu. Ei mashetani na watishatisha watu hao, nimekataa katika jina la Yesu. Pokea uzima wa Bwana kwa jina la Yesu. Kwa imani yako pokea, kwa imani yako pokea, kwa imani.
Yaani nimeona wewe ukitoka.